Kuna mtu mmoja sikiza. Aliniambia ya kwamba iki mwili yangu. Yeye amaliangalia mwili wake. Badala ya kuita mwili wake mzuri. Aliyama iki mwili yangu, maana ni mtu kibonge. Ni mtu mkubwa. Kimwili ni mtu mkubwa. After 1 week ananiambia niombe kwa sababu niko na high blood pressure. Nikamuuliza ilitoka wapi? Aniambia mimi sijui. Hata watu wa kwetu wagonjekagi high blood pressure. Mimi nilimrudisha kwa maneno yake. Mungu amekupatia mwili mkubwa. Badala ya kuappreciate mwili mkubwa, unauita kimwili. Hiki mwili kikubwa unaona kibonge, kimwili hiki. Sikipendi hiki mwili, kinaonekana kuchoka. Sasa magonjwa iliitana. High blood pressure ikamuingia. Wengine wanaongea negative words kuhusu mwili wao tu. Ati mimi jameni, si mimi nilizaliwa nikiwa mrefu. Yani mpaka nyumba ya kiwekwa mlango lazima kwanza apimwe ili nyumba yake ikijengwa apimwe, maana yeye anajiona mrefu sana. Kwa hiyo anasema mimi ndio ile matope ilibakia, Mungu akaweka yangu yote, ndio mimi ni mrefu. Hiyo maneno unasema one day, hiyo maneno itatani kuwa pain kwako, itatani kuwa ushungu mkubwa kwako. Iondoe hivi mapema. Hati unajishekelea tu unasema hii. Si mimi nilizaliwa nikiwa birikimo. Hili hati mimi ni mtu mzima kweli. Mimi ni mtu ambaye ni wa kawaida. Yani maana wewe ni mfupi sana. Maana ni mfupi sana. Sasa unajidharau mfupi sana. Utamaliza maisha haya kweli. Si wewe ni mtu mzima. Si wewe Mungu amekuimarisha tu. Si ni size yako. Na Mungu alikupatia hiyo size kwa sababu anakupenda. Wewe Mungu alikurefusha kwa sababu anakupenda. Jipende. Otherwise utaigiza magonjwa kwa huo mwili. Wengine tu anaongea juu ya macho. Mimi macho yangu mnaona inakaa kama Sodom Maple. Yani ile wanaona ile ni badala ya anasema mpaka hii macho yangu ni kimacho. Yani ni kukubwa. Jipende, utajiletea ushungu. Mungu alikuba hivyo kwa sababu yeye alipenda ikiwa hivyo. I love the way the psalmist said that we are fearfully and wonderfully made. I am fearfully and wonderfully made. It doesn't matter kama vile ambavyo watu wanavyoniona. Nashukua hayo maandiko ili nisiigize magonjwa kwa mwili huu, ili nisiigize shida kwa mwili huu, ili nisiigize jambo ambalo sio la kawaida kwa mwili huu. Lazima nishukue maneno ya Mungu niweke ndani yangu.